see God, though. Huh? Hey, hey, guys, aki nilikuwa tu jana na tamani tu omena. And then I come home to this. Bado jakula. Eh? Bona bado jakula. Dakula. So guys, wacha ni waonje. But thank you so much for watching the video today. That was such a lovely... So guys, wacha sasa ni waambie kama utamu umefika, tumeshaomba by the way. Video. So, tomorrow we are going to start on the labor and delivery video. So, see you tomorrow at exactly 2:30. Can I YouTube? I need to make a recipe. This is the memory of mother. Mbaka zikona. This is the time what you Guy, by the way, omena, red onions. Allah, we're going to eat that. Omena, did you eat zikona black, zikona ho, yellow pepper. Eto yellow pepper. Green pepper. Green pepper. Na red pepper. Na kitugu pepper. Mkatoa harufu. Ukadi fry kwa maji. Umeosha na maji moto. Ukamwaga maji. Ukaweka ingine. Nikaweka ndimu. Nikaweka ndimu. Vinegar. Yeah. Ndi nyanya. Nikakatakata kitungu. Ate? Alafu, the last process. Alafu, dakika ya mwisho uka deep fry kwa? Deep fry kwa mafuta. Kwa mafuta. Ikagoja. Green pepper na yellow pepper na red pepper. Ukafunika bila moto. Kuisha. Guys, you gotta try this. It's tamu like nonsense. What you wanna fuata, please? Niambie. Nkoko mino nuka koroga nuka zima moto. Then nika eka green pepper. Where? Nitamu. Delicious. Chani waonje, ni waambie kama omenaza anzi meweza. Umesha zikula? Ukulangi omena? Eh? Yukula.